Thirikari ya kaunti ya Meru ikuthurwa gutongeria kaunti je wathanine bwangabana kiraito ibekire Meru wirane bwa kubenje andoje kenda kuthiria thina iria yari guntu mwanya kaunti na je atunga peshia nyiki tukalitasha kaunti ya Meru wekira ruine tike hatu wana ruiru regara kunyua mono mono uyura kulima naru kireo kinyaneria bubu ngabana kiraito mronge na thurere minister wa roje tawe Mishek Mutuma na korugori ambo dijere chia roje ilia ni Meru County Urban Water and Sanitation Services Corporation Board na Meru County Water and Sanitation Services Board ya na hivyo vire pia watana wika tutele ya kujure kero togetu Gukuru kira mirandi ere tongetwe ne minister Mishek Mutuma mwankana nde face ya mbele ya wenjibwa roje nereikete na thirikari ya kaunti ya Meru netumiretia kandasi chia face ya ijere ya wenjibobo. Now as you speak, tukiara kitha hii, tuwe number 95 out of kikaunti ya Meru. Kitha tuwambe tuenjite. 95 bao chienji, taini kumarue. 49 chikuwa equipped. We kinya mweri yoyo yete, kweta chio techi kwa equipped na anto baki unyarwe. Mbao, igana, urato erere anto. Kiumia kike yete, tu kwa ande mata iskandrasi yenge, eko endelea na programu ya kuinja, eko inja rowe. Tiga wenjibu wa edhima, thirikari ya kaunti ya Meru njete water pants, ili igatekaka roje, mono roje, ruambura, rilea kwa ura. Mkoroki, nyuma endoje, iji kwenjwa, itie kireto solar panels ili ya igotetheria ke kuringa roje na gotetheria antoa gotomea stima. Ukuruki la mirandi eje ya roje, Meru ibetheto bena gekeno, muna balaba karaga nterechi ya kaunti eje ili ya itena ya roje lwa kungana, lwa kunyua na kurema. Thirikari ya kaunti ya Meru ya watania na Ruang'iru wa Tana Water Services Board kureta roje rotheru ke akariba kaunti je na kinya utheri ya bwa roje. So also to thank the Tana Water Services led by our CEO Bwana Engineer Naivasha for this wonderful work. Today we are receiving this completed unit of water treatment which will serve the area of Mawa Town and the environments. It is a wonderful structure because it will assist in meeting the demands of water in this region. Mkoroki, wakoroki ila kigena kia World Development Funds, wadi nyinge kinyachio ni igunekete na mirandi eje ya wenji wandoje. Ya kwa for instance, nara ura adhwana na ontudhine tu iluwe, kimilioni 20 uwa kwe, nusu yacho etete mantone ya projects kia ruwe. Ngabana kiraito kinya we mwene na etete ntere imwe ila chiomi mono na korugoria idhima bibi akiuga akainge wirane buawe ete kumakani ya bale haba moringere kura. Tuko hapa kumuinua kwa jia ya maji. Mimi nikiwa ngabana ya Meru, agenda yangu ya kwanza ni agenda ya maji. I say water, water, water everywhere. Hii ni mwanzo tu, tutaendelea miaka tano kuendelea kuongeza maji kila mwaka. Na nafikiri hii village zote mnaongea, na hata ile nyingine mmoja ongea, tutakuwa tumefika na maji.